Yeah, mambo vipi? Huyu ni Robby J. Na kwa majina naitwa Robert Omolo. Mimi msanii na nina miaka 21. Na pia napenda muziki kama kipaji changu na pia nimelelewa mtaa wa Mathare. Na pia sisi huko tunaishi na ndugu zetu wawili ambao pia ni mafutbola kama mimi. Apart from kuimba, mimi nafanya kazi ya kucheza mpira pia, inanilipa kimabati pia, kama vile mziki pia inanilipa. Okay. Kilichofanya nifanye mziki, kilichoniwezesha kufanya mziki ni eti kwamba nina hiyo talanta ya mziki na pia nina passion mziki, na feel mziki kama kipawa changu vile. Okay, in 5 years time, na feel kama nitakuwa international musician, best international musician. I sing for God, God is good, ananipeleka far.